Hello, mambo vipi? Naamini umefungua video hii ili uweze kujifunza jinsi gani unaweza kuedit message ya WhatsApp. Hii ni feature mpya ambayo WhatsApp wametuletea kwenye WhatsApp zetu, na kupitia feature hii unaweza kuedit message yako ndani ya dakika 15 tangu ulipoituma. Kwa hiyo kama bado haionekani kwenye simu yako, ingia Play Store, update application yako ya WhatsApp Business, na baada ya hapo utaweza kuiona hiyo feature. Kwa hiyo ili uweze kuedit message ya WhatsApp, hakikisha kwanza una bando kama kawaida, umemtumia mtu wako pale ile message imetiki. Hasa huenda hajaifungua au ameifungua, ili kurekebisha tafsiri, ili pengine msipishane, msije mkagongana. Utaifungua message, nitolee mfano ndio message ambayo nimeituma. Sawa? Sasa kwa message ambayo nimeituma, kitu cha kufanya utaishikilia muda mrefu hivi. Tunasema unaihold. Ukishika muda mrefu hivyo, utakuja pale juu penye nukta 3 upande wa kulia. Baada hapo utabonyeza sehemu palipoandikwa edit. Kwa hiyo hapo utaweza kuedit message yako. Nilikuwa nimeandika kaka, mambo vipi, tunaweza kukutana jioni leo. Kwa hiyo kuna vitu nimekosea hapa, kwa hiyo nitakuja kubadilisha, tunaweza kukutana jioni leo, na nilikosea. Kwa hiyo natia tu tiki hapa. Sasa hii message ishakuwa edited. Hapa wameniambia this message was edited for everyone in this chat on the latest version. Kwa hiyo hii message hata ambaye nimemtumia hapa chini ataona kabisa imekuwa nini? Imekuwa edited, lakini kwangu pia itaonekana kwamba nini? Imekuwa edited, kwamba nilikosea katika uandishi. Kwa hiyo ile message ndio kwa nimekosea kuituma, sasa hivi ishakaa vizuri. Naamini umepata kitu. Basi hakikisha umelike video hii ili YouTube waweze kuionyesha kwa watu wengi zaidi, lakini pia umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.